Babe, Anki's sheet as a zubui could cause a chakura zubui zifuani. This is mad. Ikifika mahali mwanamume mzima kama mimi na amka asubuhi na koza ugali na chai na unachita pipi. Hapo na umefuka mapaka. No, no. Hapana. Sipendi. Umepika nini? Ugali na nini? Oh, ah, kama ni omena hapa sasa umeacha kufanya vile natakana. Ebu nitengenezee hivi. Nataka kukula yani, nataka kuweka kitu kwa tumbo. Injeti. Jaribu kuharakisha kidogo. Najua nimetembea leo mama. Ugali, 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 ugali. Ah, hii unga ujapika yote. Mimi najua sasa hizi ugali yenye nakulanga. Mbona ijapika hapa? Nataka nikikaa hivi zioni huko. Nataka nikikaa hivi ninaona mlima. Eh? Alafu nikuulize swali. Uko na akili mzuri wewe? Nimekwambia hiyo mboka, unajua hiyo mena kwanza niko na hesabu yake. Sawa? Nimeonja supu. Umeonja supu nani alikwambia unaonja supu ya nini? Si chumvi. Ah, chumvi kwani wewe unjui chumvi kiwango ya kuweka kwa mboka? Ah, leta hata unaniletea bisirani utafanya ni ugali kosi kujipanga vizuri kwa tumbo. Wewe na kelele. Ah! Ugali, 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 ugali.